maswali ya kuuliza kwa Kristo. Kwa kweli kwanza kabla sijauliza swali, nilipenda ama nitakuuliza in recommend on some of the speakers wa Kiislamu ambao kweli wa Kiislamu. Mmoja amesimama akasema kwamba Ruth ni mtume. Kwa Biblia Ruth si mtume. Ruth ni mtu ambaye alitumiwa na Mungu kuandika kitabu. Na hiyo kitabu chake ni cha historia. Kwa Bible, Old Testament, kuna vitabu vya Torati, historia, prophecy na writings. Writings kama literature. So, huyo mwalimu kidogo hapo ni mkosa. Mwingine akasema kama kuna mahali kwa Biblia Bible ni kwa Mungu. Tutoe. Ipo. Joseph tusomee Joshua 1:8. Joseph. Moja jinsi nasema. Kitabu hiki cha Torati. Okay. Okay. Ngoja. Kitabu hiki. Kitabu hiki. Kwa hivyo kulikuwa na kitabu. Kulikuwepo na kitabu. Mwalimu alisema hakuna mahali Biblia inakita kitabu. Kitabu kipo. Kitabu kipo. Swali langu kwa Uislamu ni kama kweli Qur'an iko inspired ama revealed, the original Qur'an ambayo iko inspired revealed iko wapi? Ilipewa nani? Alafu najua kwanza watu huwa hawaelewani kwa mambo machache, mambo tofauti tofauti. Kwanza akasema mwalimu wangu akasema Ruth ni nabii. Hapana, wewe hujasikiliza vizuri. Mwalimu kauliza kama Ruth ni nabii, nani kaandika kitabu cha Ruth wakati haijulikani mwandishi? Na pili akasema mwalimu kauliza wapi Biblia inaitwa Biblia? Umeuliza wapi ndani ya Biblia? Biblia ni kitabu. Iseme Biblia kitabu, hata isiseme cha Mungu wala nini. Hiyo ndio swali. Uki tuonyesha kwamba hiki kitabu, kitabu gani ukatulia hapo? Sasa wacha mimi nimalize. 1:9. Yoshua. Yoshua 1:9 kwa nini? Swali ukiulizwa, hatujakuuliza Injili, Torati au Zaburi. Sisi tunajua Injili ni kitabu alichotengeneza Mungu. Torati ipo. Swali letu hapa, Biblia. Soma 1:8. 1:8 Yoshua. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hicho kinazungumziwa cha Torati. Na Torati kikaharibika, nane Yeremia? Nane Yeremia. Mwasemaje sisi kuna akili? Asante. Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo. Ndio imefanyika uongo, ndio maana tunasema hichi ni cha uongo, kilikuwako lakini. Sasa swali lake, anauliza, kama Qur'ani kimeteremshwa na Mungu. Kwanza hapo hana shida, kimeteremka na Mungu. Sasa nataka kujua kile ambacho original ambacho ilikuwa kwa wakati huo kiko wapi? Ndio swali hapo au sio? Asante sana. Kwanza hili swali dogo sana. Wakati mwingine swali ukijua na swali. Sasa nikimuuliza Biblia ya kwanza iliyoandikwa iko wapi? Angenijibu wapi? Hili lazima kwanza Qur'ani iko kwenye original text yake. Lakini ukitafuta kitabu kile cha kwanza kilichoandikwa kipo kwenye Macmillan Library, utakipata. Cha kwanza kabisa hapa tunakileta, maana hatuna uwezo wa kwenda kufurahi kule nje kukileta. Lakini ukitaka kujua original text iko kwenye lugha ya Kiarabu. Mungu anasema ameiteremsha kwa Kiarabu na iko kwenye lugha ya Kiarabu na imejieleza vizuri. Ndio Qur'ani. Kwa mujibu Qur'ani sura ya msomaji nisomea kwa nabii 2:2. Bismillahirrahmanirrahim. Asante. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo ndogo. Sawa. 42:2. Nenda 3:3. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hekima. Sawa. Anavyokuletea wahi. Anavyokufunulia wewe. Na alivyowafunulia wale waliokutangulia. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomfunulia Nabii Muhammad kama mitume waliotangulia. Sasa nenda 44:3. 44:3. 44:3. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa yakini tumeteremsha Qur'ani
katika usiku uliobarikiwa. Asante. Bila shaka, sisi ni waonyaji. Mungu anaelezea vizuri. Muda ulioteremshwa Qur'ani, Allah anaeleza. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakieleza mpaka mwezi ulioteremka katika sura 97. Nafikiri hapo nimemaliza. Salamu alaykum. Inasema ya kwamba hawa watu wamebadilisha neno la Mungu, tutakuwa tukipinga Qur'an 10:64 nasema hivi: bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na kuneemesha neema ndogo. Inasema wao wana wema katika maisha ya duniani na katika akhera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu, huko ndipo kufuzu kukubwa. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ina aya nyingi za kutosha. Hakuna ambaye anaweza kubadilisha neno la Mungu. Ile ambayo imeandikwa hapa kwa Yeremia, context yake inafaa kueleweka. Hawa wanaandika vitabu vingine ambavyo vina contradict mambo ambayo yameandikwa kwa Taurati. Hakuna baadhi ya mabadiliko. Tulisema kutoka 34 moja Mungu ndiye ameandika. Sasa tukisema wanadamu wanakuja kubadilisha maneno ya Mungu, tukisema wanadamu wako na maarifa kuliko Mwenyezi Mungu, hakuna mahali wa kubadilisha. Kisha labda nisomee mwalimu, nisomee Petero wa pili 1:21 Petero wa pili. Petero wa pili. Mkijua neno ili kwanza, mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii hauletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mwenye kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Asante. Maneno yote ambayo yanapatikana kwa Biblia, kwa mujibu wa hilo andiko, hakuna neno lolote limetokana na yote yameteremshwa na Mungu kwa wanadamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio maana wameweza kuandika hiki kitabu. Kwa hivyo hakuna kazi yoyote ambayo ni ya wanadamu kuandika ama kuongoza. Asante sana. Wakati wa Uislamu kuuliza swali. Uislamu baada ya kuuliza swali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. So if I ask our fellow listeners, it's among the message to teach the children that God created us in His own image and likeness. And so my question goes like this: if we look like God, that God created us in His own image and likeness, for us there is somebody who is black and somebody who is brown, somebody who is white, Mzungu. Now Africa black, there is somebody who is Kiwete. So I'm asking, does it mean that there is God who look like Mzungu, who look like... How does that make sense? Kuna Muislamu nini? Kuna Muislamu, kuna Mkristo, kuna Muyahudi, sijui nini? So there is somebody who cannot walk, that means that God has all those characteristics. Thank you for your question. Asante brother kwa question. Wakati Bible ina talk of image and likeness, haimaanishi Mungu. God is not physical. God ana mwili. Mungu ana mwili. Mungu ni roho according to the Bible. Kwa Qur'an sijui Mungu ni roho. So image inamaanisha uwezo, ability. Kile Mungu anaweza kufanya ametuumba kifanya. Likeness, ni ile function. Kile chochote Mungu anaweza fanya huko tu tunaweza kifanya. So atuongee kwamba Mungu kuna Mungu Muislamu, Mungu Mzungu.
mzungu, Mungu wa Afrika. Mungu ni roho. Chochote kilichoumbwa huko duniani ni cha mwili. Mungu hawezi kuja duniani na mwili. That's why alitaka ruhusa kutoka sisi kwamba aje katika mfano wa Yesu. Kwa hivyo wewe umeelewa kimwili, umeelewa kiroho kwa sababu wewe unaangalia mzungu, mwili. Mungu hawezi kuja. Mungu ni roho. Asante sana. Let me not talk about that. Welcome. Who's going to teach us to comment on that? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our Lord Joseph. Joseph, the last time we call a mother hapa, is Jesus God? Wakasema yes. Sasa Mkristo wenzao wamekuja kuwapiga mapasta. Huyu Mkristo amesema Mungu hana mwili. Na wao walituambia Yesu ni Mungu na Yesu alikuwa na mwili. Kwa hivyo Yesu si nani? Mungu si mtu. Mungu si mtu. Aseme uongo. Aseme uongo. Wala si mwanadamu. Wala Mungu si mwanadamu. Ajute. No, sasa. Hiyo ndio Mungu sasa. Hapo niko baada ya Yesu 2:5 Timotheo kwanza. 2:5 Timotheo kwanza. Anakana kwa sababu na Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja ambaye hana mwili, my brother. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya huyo Mungu ambaye hana mwili na wanadamu naye ni mmoja. Mwanadamu. Mwanadamu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kwa hivyo huyo alikuwa na mwili, ndio alikuwa ni kifananisho kati ya Mungu na wanadamu. Mungu ambaye hana mwili. Kwa hivyo barikiwe sana. Andiko la pili, Mungu ni Yesu ni mtu. Nani anaweza Yohana? Nasema hivi 40 nani 40 lakini sasa. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu asema mwatafuta kuniua mimi mtu. Kwa hivyo Yesu ni mtu. Yes. Ya pili ni binadamu ambaye alikuwa ni mediator kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo haezi kuwa yeye ni Mungu. Kwa hivyo barikiwe sana. Hii mihadhara imetusaidia sana tangu last month tumekuja hapa. Sasa mmeshaanza kurealize kwamba Yesu sio Mungu. Mubarikiwe sana. Mnafaa kuelewa kwamba kitabu cha Qur'ani ndio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu ametemsha. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa na wanadamu. My challenge is kama Biblia kitabu cha Mungu, tuna kitabu cha Waebrania ndani ya Biblia. Mapasto wakija hapa tuambie nani mwandishi wa kitabu cha Waebrania na atupe na ushahidi. Nisomee huko kitabu Luka 1:1 na haraka. Moja moja nasema. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Kama walivyotuandikia, kama walivyotuandikia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona. Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona lema mimi nami. Nimeona vizuri na mimi Luka. Kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo. Nimejitafutia usahihi, si kwamba revelation, nimejitafutia mimi mwenyewe. Kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu. Kwa hivyo huyu amefanya research mwenyewe kisha kaandika. Alafu pasta tuambie ni ufunuo. Haiwezekani, haitawezekana, wala haiwezekani. Salamu alaykum. Wakati wa Kristo kuuliza swali, Kristo yote ana swali, anaweza kuja mbele. Kufuatana na hii kitabu, kufuatana na hii ndani ya Qur'ani sura 10 na 90 na 10 alafu 94 inasema ikiwa auamini kwa wana ama una tashishi na Qur'ani ulipata vitabu vile vilivyoandikwa kabla ya Qur'ani. Hizo hiyo swali langu ni je, hizo vitabu ni vipi ambapo mwanadamu anaona kwao? Sawa. Mwalimu wa Kiislamu wa kidini. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Inaonesha kwa Wakristo wanaendelea kuelewa. Kama ni sana Qur'ani zamani na kama kuna shaka juu ya aya tuliyokuteremshia. Sasa Muhammad anaambia kama ana shaka na Qur'ani, kuonesha kuwa hii aya inakuja kudhibitisha Qur'ani. Maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kama
kabisa katika aya zinazoonesha Qur'ani ni maneno ya Allah, haina shaka kabisa. Lakini kama una shaka na hilo, fanya nini? Basi waulize wale wasomao kitabu kabla yako. Hatujaambiwa tuulize kitabu, tuulize wale waliosoma. Hii aya inathibitisha kuwa vitabu vimeharibiwa, lakini wale waliopewa kitabu kama nani? Kama Abdullah bin Salam, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuthibitisha kuwa yeye alisoma vitabu na baadaye wale Wayahudi walikuwa wanaficha katika hukumu ya mwanamke kupigwa mawe, ilitaka katika Taurati pia kupigwa mawe. Wakaficha hivi. Abdullah bin Salam na waliponyanyua ibada akaona katika Taurati imeandikwa kwa mwanamke alikuwa anafaa kupigwa mawe. Kwa hiyo kuonesha pale mwanzo kulikuwa na wasomi, na hao wasomi sasa hivi hawapo. Wale wake sasa hivi sio ana kitabu kwa shirikina. Sasa hivi hana kitabu hakuna. Malizia aya. Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu. Sasa ndugu yako alikuwa anauliza swali hapo leo. Anasema tuulize kitabu. Tujana tuulize kitabu. Imeambiwa tuwaulize wale waliopewa kitabu. Malizia aya. Kwa yakini haki imekwisha kukujia. Aya hiyo inamalizia. Wale waliopewa kitabu. Wale wasomao kitabu kabla yako. Wale waliosoma kitabu kama Abdullah bin Salam, kama huyu Salman Farsi, Mayahudi na Manasara na wale waliosilimu. Mayahudi na Manasara wale waliosilimu. Tu tujaambiwa tumuulize Mkristo ambaye kama hajasilimu hapana. Tuwaulize wale wa Kristo waliosilimu. Na hii aya inafaa kuwa kina Abdullah bin Salam baada ya kuulizwa habari walisilimu. Sasa hapo kuna Salman Farsi ama Abdullah bin Salam tumuulize. Hii inathibitisha na ndugu yangu naomba aya na kusoma sikiza context ya aya. Aya isemi tuulize vitabu, tuulize wale waliosoma kitabu. Kama kina nani? Ambaye tatu nikaishi. Qur'an 3:43 ankarimu. Alafu hapa Biblia leo nimefurahi sana kuonesha kuwa majibu zetu watakuwa kuwa hii Biblia inasema wanayesoma sio maneno ya Mungu, kwa sababu sisi tuna mantiki ya aya na tuna tarjuma. Kwa mfano sasa hivi huyu anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na Abdullah Farsi, anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na Mwalimu Tafsiri na Mawani, anaweza kusoma tarjuma imeandikwa na Sheikh Mayunga. Lakini ukirudi katika mantiki ya aya kuanzia sura Al-Fatiha mpaka Baqara. Sasa nauliza hawa Wakristo wakikuja hapa pia wanajaribu kukusia. Hii mantiki ya aya ama asili ya hii kitabu yao. Hii iliandikwa kwa lugha ya Kiswahili kama Yesu alikuwa Mswahili ama Musa alikuwa Mswahili ama Mzungu. Iko wapi hiyo wengine nalo? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Karibisha mwalimu wa Kristo toa comment yake kuhusiana na hiyo. Nashukuru sana kwa yule mwalimu ambaye kutoka hapa. Ameuliza swali kazi ya baada amewachia. Ameuliza hawa je wakina Musa waliandika kwa lugha gani? Mantiki yake kwa sababu anaweza soma Kiarabu. Mwalimu anakuambia Kiyahudi iko hapo, Hebrew iko hapo. Sisi kama unaweza soma, kama unahitaji kusoma confirm ya kwamba kitabu kipo iko hapo. Na unataka kusoma bado unaisoma. Swali ambalo kijana ameuliza hapa. Ameuliza swali rahisi sana. Ya kwamba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoambiwa kama unayo shaka na Qur'ani, waulize waliosoma vitabu kabla yako. Vitabu vipi ambavyo alikuwa anaambiwa? Mfungulie hiyo Qur'ani 3:71. Somea hadithi yake kwa hapo chini. Naredu an-Nas radiyallahu anhu. There was a Christian who embraced Islam. Kulikuwa na Mkristo ambaye alisilimu. And read Suratul Baqara and Al-Imran. Alikuwa anasoma Suratul Baqara na Sura Al-Imran. He used to write the revelation of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye akawa ndiye mwandishi wa ule ufunuo ambao Muhammad alikuwa anapokea, huyo Mkristo. Later he reverted to Christianity again. Baadaye huyo jamaa akaona, huku mahali nimeandika hii ufunuo na nikae, akatoka katika Uislamu, akarudi katika Ukristo, akasema and he used to say Muhammad sallallahu alaihi wasallam knows nothing but what I've written for him. Huyu jamaa Kristo akasema Muhammad knows nothing apart from what I've written for him. Sasa huyu kama aliyeandika Kristo alitoka, mimi ni nani nijiingie katika nianze kuamini mambo haya? Na hiyo ni Qur'an ambayo tunasoma, sio Biblia hiyo. Nataka kusomea hiyo hiyo Qur'an kwa sababu wamesema kwamba image. Somee 486. Soma hadithi yake Swahili Bukhari volume 8 iko hapo chini hadithi namba 246.
narrated Abu Huraira radiyallahu anhu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, sikiza mtume Muhammad ndio anasema. Ndio anasema mzuri kuheshimu mtume. Mtume Muhammad anasemaje? Anasema Allah created Adam in his image. Mtume Muhammad anasema Allah created Adam in his image. Sasa sisi ni nani tuulize Mungu aliumba mtu kwa sura yake? Na mtume wetu anasema Mungu aliumba mtu kwa sura yake. Kwa hivyo tunapinga mtume. Wakati wa Kristo Luka 24:44 inasema wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Inaendelea kusema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hapo sasa imesema hiyo Biblia, hiyo kitabu cha kweli, wapi haya maneno yanapatikana? Katika Torati na katika Zaburi, yale ambayo yanasema Kristo atakuja akufe na siku ya tatu kufufuka. Biblia inasema hivyo katika Taurati ya Musa na katika Zaburi kuwa Kristo atakuja afe na siku ya tatu kufufuka. Ndio kile tunachokwenda. Asante sana mwalimu wa Kristo. Ya nashukuru. Tumesomewa hapa katika 24:44 ndoani. Ilikuwa Luka. Luka. Sawa. Yesu anazungumzia anafungua akili ya watu waweze kuelewa na maandiko. Anawaambia kama vile imeandikwa katika Taurati na kama vile imeandikwa katika Zaburi, hii ya kwamba itateswa ndivyo ambavyo imefanyika. Sasa tumeuliza swali, ilifanyika wapi? Nitaanzia kwanza katika Isaya 53. Isaya 53. 53 moja. Ndio, alafu tukuje Zaburi 53:1 inasema. Sasa huyo ni nabii. 53:5. 53:5. Mbali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Sasa Isaya anatabiri kabla Yesu hajazaliwa, anasema ya kwamba yeye alijeruhiwa, yani Yesu alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Alikufa kwa ajili ya makosa yetu. Alichumbuliwa. Ndio. Kwa maovu yetu. Alichumbuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Ndio. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa sababu ya Kristo Yesu kupigwa sisi tumepona. Isaya anaongea na Yesu hajaonekana kabisa duniani, lakini Isaya ameanza kuona habari za msalaba wa Yesu. Kaenda Zaburi anasema. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Unajua kusema kitu hakuna sio aibu. Tutajua kabisa hiyo sio kitabu. Unaoleza chochote kilia. Haya maneno Yesu kusema atauawa na atafufuka yameandikwa katika kitabu cha Taurati. Wapi? Ungesema tu hakuna. Ameenda kusema katika 53 tatu Isaia atakuwa huyo ni Yesu. 53:1 anza hapo nikuonyeshe huyo sio Yesu. Inasema ni nani sadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake. Sikiza, huyo ambaye anaongelewa hapa katika Isaya anakuwa alikuwa mbele zake kama mche mororo. Kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu. Tena alikuwa ni kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzi. Na kumuona hapo ana uzuri
hata tutamani. Simama, huyu hawezi hata tamanika. Hata ukimwangalia hawezi tamanika. Maana hana umbo. Sasa wewe unakuja kuambia watu Yesu. Inishoti ungemwambia ndugu yako Muislamu na tuambie Waislamu alimiti maswali wasiulize maswali magumu. Hiyo swali hakuna, ni urongo. Hakuna ndani ya Taurati mahali Yesu ameambiwa atakufa na atafuka. Hiyo hakuna, ni urongo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Alaykum salaam. Ya, nashukuru kwa sababu ya kaka yangu ambaye amezungumza.
lakini ningependa tu kumfahamisha mambo machache kwa sababu amesema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuchukua mwili na hawezi kaa. Yaani halali asizizi yafanye nini hata sifa ambazo zinafanana za wanadamu. Lakini amesahau neno moja. Qur'ani 21:23. 21:23 nasema 23. Ndio. Nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu kuitwara kwa mwenye kurehemu. Ndio. Eh, haulizwi Mwenyezi Mungu anayeyafanya bali yote ni ya haki. Sasa Mungu akitaka kufanya jambo hawezi ulizwa kwa sababu gani? Akichukua mwili hiyo ni haki. Akitaka kufanya jambo gani hiyo ni haki. Hawezi mambo kwaanza kukupa nini ukachukua mwili. Kwa nini Mungu kadara kukuja katika njia hii? By the way, sisi wote tunajua tunangoja Mungu. Siku ya mwisho tutasimama mbele ya Mungu. Lakini wewe hauelewi atakuwa katika mfano gani. Hakuna mtu anajua. Akitaka kuja na mwili wa malaika hiyo ni haki. Qur'ani 24:35. 24:35. Kweli Allah hakuna anayefanana naye. 35 inasema. Nasema Mwenyezi Mungu. Sasa sikiza, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Yeye ni nuru ya mbingu na ardhi. Kweli unajua nuru ya mbingu na ardhi? So endelea. Inazidira kusema mfano wa nuru yake. Mfano wa nini? Ya nuru yake. Sasa mfano wa nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. E, anayoongozea waja wake ni kama nini? Ni kama shubaka. Shubaka ni kitu gani? Shubaka ni ile taa ya chini. Nuru yake ni kama ile taa ya chini. Na tunajua Mungu ndiye nuru. Kwa hivyo ukiambiwa nuru ya Mungu ni kama chini, sijui utakuwa unafananisha Mungu na acha niseme hiyo. Katika 19:17 kwa maana. 19:17. Ndio. Inasema na akaweka pazia kujikinga nao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka pazia kujikinga nao, akampelekea kumlisha sheria yetu Jibril, na akale, yani Mariamu akaletewa Jibril, akajibidilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili. Sasa malaika akachukua mwili wa binadamu na mwanadamu aliyekamili. Tunajua malaika hawalali. Tunajua malaika hawapati na matatizo ambayo tunapata nayo. Lakini Jibril alichukua mwili wa mwanadamu ndiposa akuje kwa Maria. Je, ala la akija anachukua kula. Ni wakati wa Muislamu kuuliza swali. Shabaka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumi kisina nne Qur'an. Kumi kisina nne Qur'an utari. Nasema bismillahir rahmanir rahim. Na kama unayoshaka juu ya hayo ndio kuteremshia basi uulize wale wasomao kitabu kabla ya basi. Hii aya inasomwa sana hapa na mapasta wakisema ya kwamba hii aya inasema mtume anaambiwa kama unayoshaka juu ya hayo ndio kuteremshia waulize wasomao kitabu kabla ya. Wanasema ina maana mtume anaambiwa kama ana shaka na Qur'an inateremshiwa awaulize wa Kristo, ndipo ndipo wakisema hapa. Lakini sio msingi wa aya kama mtume anaambiwa kama ukiwa na shaka na Qur'an, hapana. Ukiwa na shaka na hayo tuliyokuteremshia. Maneno gani? Kuna maneno yameteremshwa mtume alikuwa anaelezwa pale. Tunaambiwa hayo mambo kama una shaka nayo waulize na kuwasoma kitabu kabla yao. Sasa kurudi 90 hapo alafu sisi nijibu hiyo swali. Nikijibiwa mimi pia. Eh, 90 nasema ndio. Eh, natukawapitisha wana wa Israeli katika bahari. Hizo ndo habari mtume aliambiwa hizo, ehe. Na Firauni na majeshi yake ndio wakaongoza kwa dhulma na mjeuri. Sawa. Hata tulipomjia Firauni kuzama alisema, alisemaje? Naamini ya kwamba hakuna mdua yuko haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli. Basi sasa haya ndio mtume aliteremshiwa. Hata habari za Firauni na wafuasi wake kwenda mpaka kuvuka ile bahari na kusama kwake, mtume anaambiwa kama unayoshaka na hayo tuliyokuteremshia, habari za Firauni na jeshi lake na wafuasi wake kuzama kwake, auliza wasoma vitabu kabla yao kwa sababu walikuwa na habari kabla mtume kuja. Swali langu sasa, ili Biblia iwe kitabu cha Mungu, ili Biblia iwe kitabu cha Mungu, mtume anaambiwa kama unaoshaka waulize wasomao vitabu. Shaka inakuja kuhusisha wafuasi kwa Biblia kwa sababu mtume hajaacha. Na kama iko kwa kitabu cha Mungu, naomba nikupitishie yaliyoteremshwa kuhusu zamani Firauni na wafuasi wake. Wakati Firauni alipokuwa na zama alisema naamini, hapana Mola apasaye kwa kuwepo haki ila yule anayemwamini wa Israeli. Sasa maneno haya aliyasema Firauni na mtume anajua kama unashaka waulize wale wanajua. Sasa ili Biblia ni kitabu cha Mungu, wapi na nafikiria Firauni kwa hiyo kusema naamini hapana Mola ile kwa kuja kwa haki sio kwa yule waliomwamini wana wa Israeli, ndio kitabu cha Mungu. Kikosa hiyo mpanya la Yesu.
Asante sana. Kristo, ile jibio swali. Nashukuru. Bali nataka usomee ile ajili ambayo kwa nimewachia kwa mara kwanza. Shukrani swali kwa jamaa. Ala afanani na mtu. Matiyo wana. Sasa kama na bado na peana kurbani. Baba msomaji ni mmoja. Sina sina nane, kurbani sina nane, arobaini na mbili. Arobaini na mbili. Ya hadithi yake. Says narrated of Israel. Now narrated. Yaani Sauli mtu ambaye anaheshima katika Uislamu alisemaje? I heard the Prophet sallallahu alayhi wa sallam say, alisikia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, akisema, Allah will lay bare his shield. Yani Allah will lay bare his shield. And then, now, listen, Caesar, listen. Allah will lay bare his shield. Now, what is shield? Shield is the lower part of the leg. So Allah ataweka mguu yake wazi, alafu itabadilika. And then all the believers, and then all the believers who are Muslims, men and women, will prostrate themselves before him. What I want to want to change you of Shaul of Moor, Allah subhanahu wa ta'ala. Umsema ye hana sifa za maradamu. Gari haina mbua, pengine hapa kenda kuna magari ya kuna mbibu. Lakini gari ya kuna makudumu. Tumeulizwa swali, tusome Qur'an amesoma, 10:94. Siku dhani hata wewe ungeuliza swali kama hiyo, kidogo hiyo. Inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na kama unayo shaka juu ya jambo ya hayo juu ya hayo uliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao kitabu kabla yako. Tulia. Alipokuja hapa alisema ya kwamba sio shaka na Qur'ani. Kama una shaka na yale uliyokuteremshia, akapinda ulimi akasema yale mtume aliteremshiwa ni mambo mengine ambayo sio Qur'ani. Lakini akanishangaza aliposoma ambayo alisoma yeye kufuatisha ile aliyoarifa kufuatisha. Inasema akasoma Qur'an. Sikiza, akasoma Qur'an. Kwanza amesema sio Qur'an. Mtume alikuwa anaongelea kuhusu mambo mengine. Ataendelea mambo yenyewe hapo. Ndani ya Qur'an lakini sio Qur'an. Soma hayo. Isi aya tini inasema na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari. Sasa hiyo sio Qur'an kulingana Shabani. Wa Israeli wanapitishwa katika nini? Katika nini? Aha, bahari. Faraoni na majeshi yake. Faraoni na majeshi yake. Wakamfuata kwa dhuluma na jeuri na ujeuri. Sawa sawa. Tulia mwalimu. Sasa kufikia hapo yale yamesomwa sio Qur'an kulingana Shabani. Hiyo ni mambo mengine. Lakini sasa hiyo mambo mengine ameuliza je, yako wapi katika Taurati? Nataka usomee Qur'an, usomee Kutoka 14 kuanzia 10. Kitabu cha Kutoka 14 kuanzia 10. Minaine kumi. Ndiyo. Safi. Ya kwa ina sema. Kumi na ine. Lakini Shabani mzuri ya fahamu Qur'ani. Anaweza kutoa haya zingine za Qur'ani. Anasema hii si Qur'ani. Nabado ni? Inasema. Hata Farao alipokaribia. Wana wa Israeli wakainua macho yao. Natazama. Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli. Ya hapa kuna jingi ni swali ni kuna zama katika mambo mengine. Sasa tutaona maoni ya Mwalimu Shabani kama hilo swali ni kuna mahali kidogo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajibu wapi si wasikilizaji walipata jamani, karibu swali mtu. Karibu swali. Sasa swali ndio je kuhukumu kama swali limejibiwa je? Hamna kitu. Na nilikuwa nasubiri kwa nini mmeingania sana hii aya toka nimefika hapa 10:94. Mtume anajua kama ana shaka na Qur'ani yake au sio, anasoma mtume anaambiwa kama kuna shaka na hayo tunayokuteremshia waulize wasoma, sio na hii Qur'ani. Mtume kama ingekuwa kama wewe ungekuwa na shaka na hii Qur'ani ungesema tu wazi, kama una shaka na hii Qur'ani mbona vizuri bwana waulize. Lakini kama una shaka na hayo tunayokuteremshia, hayo ni nini? Ni mambo yanayohusu sana Qur'ani. Unaposoma aya 94 lazima uanze hapa juu ujue maana yake. Msingi wa 94 unasimamia kwenye aya gani? Msingi wa aya 94 unasimamia katika aya 90, ni habari za Musa na Firauni na wana wa Israeli. Kuzama kwa Firauni ndio mtume Musa alikuwa alikumalikia kutokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezewa, anaambiwa ya kwamba hapa ipo A B C D, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ikafika aya 94 sasa. Na kama una shaka na hayo tunayokuteremshia habari
za kuzama kwa Firauni na wafuasi wake. Waulize wasomao, sio Qurani. Mtume hana shaka na Qurani, na ndio maana mtume hajawahi kuuliza Wakristo wala wasoma vitabu kabla yake, kwa sababu mtume hakuwa na shaka na Qurani. Qurani Mtume Muhammad aliamini 100% na ndio aliifuata mpaka kufa kwake. Hiyo hoja imekufa. Swali langu lilibaki pale pale, kama kweli hii shaka inazungumziwa hapa ni kuhusu Qurani, basi nikauliza mimi, kule kwenye vitabu vya wale waliokuwa kabla yao, Mungu anasema ya kwamba tuwaulize wanajua hizi habari wanazo. Habari gani? Firauni wakati anazama alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Haya ndio maneno Musa alisema. Sasa kama kweli maneno haya Musa aliyatamka Firauni aliyasema, maana yake tunakubalia kama tutakuwa cha Mungu atakuwepo jinsi wa Kristo. Mimi sio nitakuchea, nikwambie wapi Firauni alisema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Amna. Hiyo ndio tunapiga S. Swali limekwenda direct mbao kwenye sehemu yake. Hilo ni goli la kisawasawa. Tarbiyo sana. Jambo la msingi kuhusu habari ya Mungu ataweka mkuu, sijui nini hii, sioni kama inahusiana na habari ya Qur'ani na Biblia kipi cha Mungu tofauti. Na kuhusu mguu, ndugu yangu, mguu na Yesu tunasema kwa mguu wako Yusufu. Leo tumesema ya kwamba paka ana mguu. Sasa mguu wa paka ndo sana mguu wa binadamu. Haya, kuku ana miguu. Haya, mguu wa kuku ndo sana mguu wa Yusufu. Huyu jamaa vipi huyu? Mbona ndio kisho na watu hapoelewi? Mguu hapo unaonyeshwa ni ishara, mfano wa tukio pale mwanadamu kwa akili zake za haraka atakuwa anaelewa. Hii ni uwezo powerful ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kwa kama tusome Biblia Isaya 66:1, Mungu anasema, Biblia inasema mbingu ni kiti chake Mungu anakaa, dunia ni sehemu ya mikono yake. Haya, ndio ya Mungu dunia ilikuwa. Sasa hii itakuwa ni serikali na mkono mrefu. Haya, mkono serikali unaanzia wapi na isha wapi? Huu jamaa vipi jamaa? Hii mifano tu ili uelewe hapa, lazima utujibu vizuri. Na sawa la image ya Mwenyezi Mungu ambaye anasema alimuumba Adamu katika image yake. Hii sio sema mtu kashika naye, kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala anasema man al-hayy. Allah. Na baba ni salamu alaykum. Salamu. Asante sana kalamu. Nafasi ya Mkristo kuuliza swali kama kuna Mkristo yote. Ndiyo, sio wali. Asante. Sawa. Akapewa mtu asiye na maarifa. Alipewa mtu asiye kuwa na maarifa.
sina maarifa mimi. Huyo ambaye alipewa kitabu ndani ya Biblia na Mungu akasema mimi sijui kusoma ni nani? Qurani, Qurani 7:157. Qurani 7. Eh, 157. 157. Eh. Sababu kabisa inasema Bismillahirrahmanirrahim. 157. Inasema ambao wanamfuata mtume. Ambao wanamfuata mtume. Nabii aliye umi. Nabii aliye umi. Asiyejua kusoma wala kuandika. Asiyejua kusoma wala kuandika. Na juu ya hayo. Eh. Anafikia hivi. Eh. Anafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Unaona maneno haya? Maneno ya sababu. Kwanza tunaambiwa nabii alikuwa nabii umi. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Ndani ya Biblia tunaambiwa kuna Mungu alipewa kitabu. Mungu alipewa kitabu, aliambiwa kusoma hiyo kitabu. Akasema mimi kwa hakika mimi sijui kusoma. Sasa kama si Muhammad ambaye alipewa hiyo kitabu ndani ya Biblia, akaambiwa akisome, akasema hajui. Tuleteeni nabii mmoja ambaye katika nyinyi mnajua, nabii mmoja ambaye alipewa kitabu akasema hajui kusoma. Tuambie ni Yesu, tuambie ni Ibrahimu, ama tuambie ni nani? Kwa hiyo manabii waliotangulia, manabii wote walikuwa wanafundishwa na Mungu. Na ningetaka nirudi nyuma kidogo katika ndugu yangu wakati alikuwa anatoa hadithi ya kuhusiana na maumbile, ati Mungu alimuumba Adam kwa mfano wake. Mfano ambao unazungumziwa pale sio mfano wewe unafikiria. Adam analala, ala halali. Adam alikuwa ameumbwa dilaa 60, alikuwa ameumbwa katika dilaa 60, fiti 60 urefu wake. Kwani ala ni dilaa 60 urefu wake? Eh? Hiyo ni sio kitu mifano kama hiyo, lakini hakuna vile wanafanana. The creator and the created being. Hatuwezi kufanana. Sawa ni mambo kwa hiyo. Asi ya Kristo kutoka kwa Mungu. Ya nashukuru sana kwa sababu ya swala ambayo nimeulizwa, lakini naona kama mwalimu wa Kiislamu kidogo amejaribu vile anaweza. Swala ambalo lazima tufahamu ni kwamba katika Qur'ani kuna 9:48. 9:48. Na 9:48 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Na Mungu wa mwenye kusoma kitabu chochote kabla ya hiki. Sasa Mtume Muhammad hapo ashawahi soma kitabu yoyote kabla ya Qur'ani? Wala kuandika kwa mkono wako wa kuume. Sasa Muhammad hakuandika Qur'ani kwa mkono wake wa kuume. Ingekuwa hivyo, kama ingekuwa hivyo, wangefanya shaka wale waliotaka kubadilisha haki. Sawa sawa. Sasa Mtume Muhammad mahali yuko hajaandika kitabu. Yeye hajawahi soma kitabu chochote. Kwa sababu gani? Tunaambiwa kwamba wangesema amefanya nini? Amebadilisha haki. Lakini kwa mwanzo muuliza, je, wakati alipokuwa anazungumza tumeelezewa ni nani? Kama yeye alikuwa hajui kuandika na anaambiwa kwamba awasomee watu, atawasomea watu namna gani? Kitu ambacho yeye mwenyewe hajui kusoma wala hajui kuandika, na yeye hajawahi soma kitabu kingine chochote, hajawahi elewa mambo ambayo anaenda na kitabu, atawasomea? Ndipo tunaambiwa kwamba wale ambao wanamfuata nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika. Nabii aliyeumi ndani Mtume Muhammad. Tunaambiwa kwamba mitume wa kwanza hawakuwa wanajua kusoma na kuandika. Somea Kutoka 17:14. Hiyo ni kweli? Kitabu cha Kutoka ya 17:14. 17:14. Ndio. Inasema Bwana akamwambia Musa. Sasa Mungu alimwambia Musa, andika habari hii. Andika. Kwa hiyo Musa alikuwa anajua kuandika. Muhammad pekee ndiye anasema yeye anajua kuandika. Lakini Musa alikuwa anajua kuandika. Na habari za Musa yeye mwenyewe aliziandika. Lakini kwanza kuna nani aliyeandika mambo ya Qur'ani? Nataka usome Qur'ani 2:7. 2:7. Na hii kwa sababu ana mimi hiyo Qur'ani ya hiyo Al-Barwani. Barwani. Sasa hii Qur'ani nayo imetoka wapi? Ni swali ambalo lazima tufahamu. Imetoka wapi? 2:7 inasema. Bismillahirrahmanirrahim. Sema. Sasa mtume anaambiwa sema, aseme namna gani? Aliyekuwa ni adui wa Jibril. Aliyekuwa ni adui wa Jibril? Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'an. Sasa adui, tunajua Jibril ni malaika. Na ukiambiwa adui wa Jibril wa malaika ndiye ameteremsha Qur'an, adui wa malaika ni nani? Sasa nitauliza nani huyu? Adui kama adui wa malaika akiteremsha Qur'an, na wewe useme mimi nitaamini hii kitabu ambacho adui wa malaika ameteremsha,
imani gani ambayo unaenda nayo? Imani ambayo haiambatani na malaika, haiambatani na Mungu. Ndiposa mimi nawaambia sitaki kuambatana na mambo ambayo huyu wa malaika ameandika. Tukaambiwa Muhammad katika Isaya 29. Somete 29. Tukaambiwa wewe ni Muhammad. Isaya. Yeah. Hawaja ndio mmoja. Huyo si. Ningependa kumwambia kaka yangu mzee wangu asiwahi kumwambia hiyo andiko kulipa kwa Muhammad. Kwa sababu andiko hilo linatumika kuonyesha ya kwamba Mungu amepatia watu kitabu wasome na hawa watu wakasema mimi sijui kusoma. Sasa kama wewe umepewa maneno ya Mungu unasema sijui kusoma, je, huyu ni Muhammad ambaye hajui kusoma? Tumie cheza peke yake. Tisa. Anasema ngojeni kustaajabu. Fanyeni ana sasa. Na 29 hapo ndo nasoma. Ndio. Ngojeni kustaajabu. Kustaajabu. Eh, fanyeni ana sasa zenu kwa kuwa viboko. Kwa fanyeni ana sasa zenu kwa kuwa viboko. Amen. Hawa ni watu wametoka kwa njia ya Mungu na ndio wanaambiwa soma. Wanasema sijui kusoma. Na wanafanya anasa. Kama wewe ni Muislamu unapenda mtume jamani, utakwenda katika watu kama hawa. Hauwezi sema Muhammad ndio huyu ambaye anasifiwa hapa. Nafasi ya Muislamu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shida ni hivi, hiyo kitabu yeye anasema ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Whatsoever written there, you have to fulfill it. Leo nataka kujua shida yangu ni kidogo tu. Kuna English hapa. Mark 16:17-18 soma hapa. Waislamu. Sami. Hii hivi sufu anaitwa ghost. Mtu akikunya sijui atakuwa nini. Leo nataka wa Kristo prove for me that this is the book of God. Peleka huko. Nakatana kutilia leo wapi? Matthew chapter Mark. And it says, and then he told them, go into all the world and preach the good news to everyone. Anyone who believes and is but dying will be saved, but anyone who refuses to believe will be condemned. These miraculous signs will accompany those who believe. They will cast out demons in my name, and they will speak in new languages. They will be able, to handle snakes with safety, and if they drink anything poisonous, it won't hurt them. Swali yangu ni, this one kila mtu anajua, sawa? Nataka Yusufu ni proof. Yeye ni mfuasi wa Yesu na anafuata hiyo Bible. So let him prove for me. That's my question. Hii ni Bible the chili. Hakuna. So I'm using Bible the chili. Hata kule. So I'm saying whether from the Christians, whether from the pastors or from the elders, any Christian who believes in Jesus should consume this poison. Which means if you cannot consume the amount of people of Christ, that's the question I've been asked by Yeah, I'm afraid sana because of my young brother. Na naona amenunua sumu hapa. I want to say thank you very much. This is not the first time. I want you to listen very carefully. Anasema, if you are a Christian, you are supposed to take poison. Nataka usome katika Matthew chapter 4, verse 5. Matthew chapter 4, verse 5. Thank God because you are not the first one kujaribu watu. Watu wale wanajaribiwa. Nasema aje? Matthew chapter 4, verse 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Akamweka katika kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ni wewe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Usije ukachukua mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu. Sasa tunaambiwa kwamba kuna wakati ambapo Yesu alikuwa ameenda mahali na alikuwa ameenda kuomba. Alipokuwa mahali pale, shetani akakuja mahali pale. Shetani akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu kwa kweli, jitupe, kwa sababu ilikuwa inaandikwa kwamba ukianguka chini malaika wanaweza kuja kuokoa. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini. Atakuja kufanya nini? Uokolewe.
alikuweza kujibu swali hili. Hakujibu kwa kujirusha chini. Alijibu kwa kumwambia shetani imeandikwa usijaribu Bwana Mungu wako. Na mimi ningependa kuambia pia imeandikwa usijaribu nani? Bwana Mungu wako. Asante sana kwa jibu lako. Mwalimu wa Islam aone kama huyo amejibu hilo swali. Subutu, leo mtaku ondoe duniani. Moja okoka. Hiyo ayo wetoa usijaribu Bwana Mungu wako wewe Mungu wewe. 16 16 mambo fanya haraka. Kwa huyu mtu ametoa, yani wale watakaoongoka wewe nataka kufahamu kweli kama umeongoka utakuwa hizo ishara 16 16 usema. Mbona 16 16 inasema mwalimu? Nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Yusufu. Umeamini umebatizwa wewe? Umebatizwa? Asema umebatizwa wale si haya. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ukibatizwa utaokoka. Asiamini atahukumiwa. Asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitakuatana na hao waaminio. Ili ujue mtu kaokoka atakuwa na hizi alama. Alama gani? Kwa jina langu atatoa pepo. Kwa jina la Yesu atatoa pepo. Kweli pepo anatoa. Sasa hivi mazingira huko anatoa Nigeria. Tunaona huruma kila siku. Toka. Ukimfanya hivyo nini na kuingia malizia haya? Watasema kwa lugha mpya. Wanasema kwa lugha mpya. Nenda kanisani utapata na wanaongea sometimes wanaongea. Watajoka nyoka. Wakishika nyoka. Hata wakijua kitu cha kufisha. Wakijua kitu cha kuua. Hakita wakuruka. Sasa huyu tunataka leo. Wewe mjue kuwa uokovu hakuna na neno kuokoka hakuna kabisa. Takbir. Hiyo hakuna. Hiyo ni mtego alikuwa amekwekea. Sasa msije kuambia watu sijui kuna uokovu. 19:25 Mathayo. Hakuna uokovu kabisa. 19:25 Mathayo. 29:23 Mathayo. 23. Safi ya bai nasema. 29:23 Yesu anawaambia wanafunzi wake. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Amin nawaambia ni kwamba kwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Safi. Naambia tena. Rahisi zaidi kabla kupenya kitu la zinaa. Maliza. Kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nini? Wanafunzi waliposikia. Waliposikia. Walishangaa mno wakisema. Ni nani basi awezaye kuokoka? Sasa wanafunzi wa Yesu waliokoka nini? Mnakuja mnaokoka hapa sisi. Yesu akawakazia macho. Yesu akawakazia macho. Akawaambia, kwa mwanadamu. Kwa binadamu? Hilo haliwezekani. Kwa binadamu haliwezekani. Kwa hiyo huyo hajaokoka na mtu mwokovu. Kuokoka ni kuokoka na Mungu wa jehanamu. Alafu kuna swali Ustadh Hassan alijibu. Hii swali alijibu vizuri. Akasema anakuja tena hapa anasema wao Muhammad hajasomeshwa. Yesu hajasomeshwa pia. 7:11 kitabu cha Yohana. 7:8 Yesu kule hajasoma. Sasa wewe niambie kama Yesu alikuwa ameenda kwa profesa akafundishwa. 7:15 kitabu cha Yohana. Fanya haraka. 7:15 kitabu cha Yohana. Nini? Wayahudi. Wayahudi wakastaajabu wakisema. Wayahudi walistaajabu wakisema. Amepataje huyu mtu wa elimu? Huyu Yesu alitoa wapi elimu hii? Anatuambia alisoma. Kila saa tukifungua na Torati na kufundisha. Amepata wapi elimu? Ambaye hakusoma. Hakusoma. Basi Yesu, Yesu akawajibu akasema, nini? Mafunzo yangu si yangu mimi. Mimi sio mafunzo yangu hii. Ila ni yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo hii yote manabii wote kila Musa Daudi walifunzwa na nani? 6:5 kitabu cha Yohana. Wote hawajaenda kwa shule, hawajakaa chini. Hii ilikuwa ni miujiza Mungu alikuwa anataka kuonyesha hawa mitume. Kama wangesoma binadamu wangewadharau. Lakini wote walikuwa hawaendi class, walikuwa wanafundishwa na kidume. Alama mushahidi ulikuwa Jibril alayhi salatu wasalam. Piga vitu. Nita 6:45 45 Nini? Inasema imeandikwa. Imeandikwa. Imeandikwa na manabii wote, manabii watakuwa wanafundishwa na Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio atakuwa anawafundisha. Kwa hiyo ukikuja hapa usistaje kwa Muhammad hajasoma. Lakini pamoja na hiyo Muhammad alikuwa anafundisha mafundisho ya ajabu ya Qur'ani. Kwa sasa hivi kuna baadhi ya wanasayansi wanamkubali. Sasa Yusufu akikataa Muhammad kuna shida usikaa. Kuna shida. Kama wanasayansi wale wanaitwa wanasoma ulumu nujumi wale wanakwenda huko kirudi wanamtakuwa Muhammad. Sasa wao tukakataa. Sasa wasomi wanakubali hatuna shida. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asa Mkristo kuuliza. Mimi pia nataka nijibu swali. Mimi pia nataka nijibu swali. Nataka nisomee katika Qur'ani 2:106.
2106 inasema bismillahir rahmanir rahim. Aya yoyote tunayokuta au kusahauliza mnaleta jogora kuliko hiyo au ile mfano wake, hujui kwamba Mwenyezi Mungu anaweza juu ya kila kitu. Sasa tunaambiwa aya yoyote ya Qur'ani ambayo tunaivuta ama kuwasahaulisha, yani kuna uwezekano wa kuvutwa aya ama ufanye usahau hiyo aya, tunaleta nyingine iliyo bora kufanya bora ama zaidi ya hiyo. Mimi nataka kuelezewa leo hii ni aya ngapi za Qur'ani ambazo zimefutwa na ni ngapi ambazo zimeletwa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhani Yusuf inaonekana asaanza kuelewa. Kufutwa ambayo inatumika katika Qur'ani sio kufutwa na dasta. Sio dasta tunafuta hivi au unaenda unachukua alama unavuta, ni kama hivi. Bili 62 Qur'an. Bili 62. Sisi habari namna zinavyokuja hapa. Nako Qur'ani wapo. Chap. Tume kwanza hiyo, tu usikize vizuri. Nikuonyesha namna ambazo inavyofutwa, ni hukumu inavutwa. Zamani Waislamu walikuwa wanaelezwa wasikaribie sala aliyakuwa ni walevi ili wajue namna ni nini, yani wajielewe. Ikaje ikaharamishwa kabisa kulewa, lakini walikuwa wanadawa, lakini usikaribie sala, lakini kwa kuja ikaharamishwa kabisa. Somee kwanza hiyo tu ya Kiswahili alafu nimuonyeshe. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam chacha. Katika walioamini waliwaamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasambai. Yote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri basi atapata thawabu zao kwa Mola wao. Simama. Zamani ikafutwa kwa sababu ya 585 Qur'ani. And whoever serves a religion other than Islam shall not be accepted. Haitakubaliwa kwake. Na yeye maisha yake itakuwa ni maisha ya hasara tutupu. 585. Chachababa. Inasema, anayetaka dini sio kwa ya Kiislamu. Na anayetaka dini sio kwa ya Kiislamu. Sasa huwezi kuwa msabai kwa sababu ile sahihi sawaondolewa. Ilikuwa zamani wapatiwa hizo option, lakini saa hii hakuna, imeondolewa. Ndio kufutwa kunako kuzungumziwa namna hivyo. Malizia basi itakubaliwa kwake. Basi hiyo dini haitakubaliwa kwake. Na zamani ilikuwa wewe ukuwa msabahi, lakini unamwamini Mwenyezi Mungu na maneno anayosema mtume, basi wewe unabaki tu tena kulipa thawabu yako. Lakini wewe Yusufu uende mbele ya Allah ati wewe ni Mkristo, hauwezi kubaliwa. Utakuwa miongoni mwa waliopata hasara kabisa. Ile imebaki ni kisomo, lakini hukumu yake ndio inaondolewa, si ati inaondolewa na raba. Pia moyo anaelewa kama ni apeleke madrasa kwanza afundishwe alibebe. Najua sasa ukienda kumfanyia ameenda kwa tafsiri bado hajaingia kwa mwalimu, na uwezi kuelewa Qur'ani mpaka uwe na mwalimu anayekufundisha. Ikiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril anakuletea wahi anakufundisha, wewe unacheza wewe? Ndaka zimebaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nashukuru sana kwa sababu ndio niuliza swali na mwalimu amenisaidia kufahamu. Kwanza ana alikuwa amesema Wakristo wa Sabai na Wayahudi wana nafasi katika pepo. Lakini ana akageuka tena akasema dini ni ya Uislamu peke yake. Zaidi nawe naweka kuisha imani kwa hala. Sababu sidhani kama Mungu anaweza kuwa anasema hivi leo kesho tena amegeuka. Siwezi kuwa sure kama Mungu atakuwa kama ile alisema ni kweli. Kwa sababu kama ameniambia Waisabai, Wayahudi, Wakristo hawatakuwa na shaka siku ya mwisho. Alafu tena kesho amerudi amesema hapana. Dini ni moja. Hiyo ni tabia za wanadamu, hawezi kubadilisha mambo yake. Kama Mungu amesema inakaa kweli ni kweli ama ni uongo? Mathayo 5:17. Mungu anaweza kuuza maneno yake. Leo ametuambia tunaenda peponi, Wakristo, Wayahudi na Wasabai. Kesho Mungu amegeuza,
Wakristo wa zamani na Wayahudi hawaendi. Lazima wao waislamu. Ni mzuri kuangalia sifa za Mungu. Mungu anapozungumza anasema ukweli na hawezi kuuka. Hawezi kuwa mwongo. Bali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio sio. Mathayo 5:37. Mathayo 5:17 anasema hivi. Kuna sababu sidhani ya kuwa alikuja kutangua Qur'ani au manabii. Ndio. La si kuja kutangua bali kutimiliza. Ndio. Kwa maana amin nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka yodi moja wala nukta moja ya Qur'ani haitaondoka hata yote yatimie. Sasa maneno ambayo Mungu ameleta yote lazima yatimie. Lakini kama Mungu ameleta maneno ambayo yatakana kutimia na kesho Mungu mwenyewe ameondoa lingine tena, tutakuwa confused. Ndugu yangu, nipaza nawaambia kujeni kwa Yesu, karibuni kanisani. Basi ya Muislamu kujeni. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najua Yusufu nimemwona hajaelewa. Qur'ani imesema wasabai wakiamini anayosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Yusufu hujaamini anayosema Muhammad. Muhammad anasemaje? Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa wewe ndio wewe hiyo nini, ukikataa mtoni binadamu jehanam. Hawezi kwenda peponi wewe kwa siku moja, kwa wiki, kwa mwezi mara nne, alafu uende peponi, sitakwenda pepo ni adhuma. Hawa nao. Swali yako 4:10 kitabu cha Yeremia. Safi. Inasema nami nikasema Bwana Mungu. Sikize Yeremia anasema wewe vipi mwana Mungu? Hakika. Hakika wewe Mungu. Wanafanya sana watu na Yerusalemu. Umewadanganya watu hawa wa Yerusalemu, eh? Ukisema utakuwa na amani lakini upanga umeingia katika nafsi za watu. Simama. Swali nauliza ndogo, ni kweli Mungu aliwadanganya watu wa Yerusalemu na Yerusalemu tunajua ni Israeli? Ni kweli Israeli kuna amani ama kuna vita? Manake aliwadanganya kutakuwa na amani. Mpaka saa hii tunasikia Netanyahu bado tu wanaangusha vitu kule. Swali, ni kweli ni urongo Mungu alidanganyana watakuwa na amani lakini mpaka sasa hivi hapo napita ama sasa hivi Israeli kuna amani? Sasa jaribu kujibu hiyo kwanza. Sasa nimesikia kwanza mwalimu amesema wale wanaenda jana ni wale wanaomba siku mara ngapi wanafanya nini? Sasa wewe kwa sababu huoni watu wakiomba si kumaanisha hata hawa waombe. Tofauti yetu na Waislamu, wewe unafanya vitu uonekane, Wakristo wamevitoa ukiomba jifungie kwa nyumba yako. Ukifunga, usipake mafuta kwa uso. Kwa hivyo wewe kama huoni watu wakifunga si kumaanisha hawafungi. Pili, hili andiko ambalo umetoa Yeremia 4:10. Mimi tu nimekuja kudhibitisha hapa ya kwamba ambaye anasema haya maneno sio Mungu. Mungu hadangani. Hapa ni Yeremia ambaye anaongea. Amesema, then I said, O sovereign Lord, how completely you have deceived these people. Kama ni Mungu alikuwa anaongea amesema, how completely I have deceived these people. Kwa hivyo, mimi nasimamia hapa na kuambia mwalimu, uangalie vizuri vile ambayo mambo imenukuliwa katika kitabu. Sio maneno ya Mungu, ni mambo ya Yeremia. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naupenda Joseph sana. Swali akiona haina jibu, kwanza natangulia nasema wacha nijaribu. Achao haina jibu, ili akuna jibu okay, kwa lakini achao hii ina jibu. Anaambia kwa sikizaji, wacha nijaribu kwa kama nina jibu ya rafu na haza maneno sana. Maneno yoyote, iko ndani ya Biblia, it's a reporting speech. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni maneno yaliyoripotiwa. Kwa hivyo huyu Yeremia anaripoti maneno ya Mungu. Ushahidi Yeremia 1:1. Wewe vitu siepe. Israeli kuna vita na Mungu aliwaambia utapata amani. Sema kweli huyu Mungu ndio muongo au ni kwamba yeye ni Mungu mwanadamu alikuwa ajitwele? Inasema na moja moja ya Yeremia. Maneno ya Yeremia. Maneno ya Yeremia wana wa Hilkia. Ndio. Mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi. Ndio. Katika nchi ya Benjamini. Ambaye neno la Bwana. Ambaye neno sikia Joseph. Ambaye neno la
Zaifia. Ili mkujia Yeremia. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo nyinyi hivi ndio si ya Mungu. Ilikuwa ni ya Mungu, Israeli ilikuwa kuna amani. Lakini kuna vita na Mungu asema watapata amani. Hawaoni wanadamu hapa. Hapo kuna matatizo hapo. Ya pili Joseph alipotoka hapa alisoma hivyo kitabu cha Muksi. 297 Qur'an. Naomba irudiwe. 297 Qur'ani inasema, naam, sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril. Aliyekuwa ni adui wa Jibril. Basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Kwa tafsiri yake asema adui wa Jibril ndio ameteremsha Qur'ani. Si kweli? Endelea na aya. Inazidi kusema, ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Naam, huyo ni mwangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake. Ndio. Na ni uongofu. Ndio. Ishara njema kwa waumini. Twende. Aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Na malaika wake na mitume wake. Na malaika zake na mitume wake. Na Jibril na Mikail. Na Jibril na Mikail. Basi hakika. Ndio. Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri. Rudi sura ya pili. Aya 67 ya Farsi. Sikia bali kwende 2:97 kwende wacha nikamate. Inasema bismillahirrahmanirrahim. Ndio. Sema anayekupatia ushindi Jibril. Ndio. Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume na Muhammad. Ndio. Asiwapelekee Wayahudi. Asiwapelekee Wayahudi. Ni bure hana kosa Jibril. Swali, huyo ambaye ni adui wa Jibril ni nani? Ambaye wametemsha Qur'ani maelezo yake. Maelezo yake hapa inasema Mayahudi katika ila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi katika ila zao za kumkataa Nabii Muhammad walimuuliza Mtume Muhammad, malaika gani anayekuletea wapi? Ni malaika gani amekuletea ufunuo? Mtume akasema Jibril. Mtume akasema ni Jibril. Wakasema Mayahudi, No, huyo adui yetu. Huyo ni adui wetu. Kwa hivyo Mayahudi ndio walimfanya Gabriel ni adui yao. Kwa nini? Kwa sababu Jibril alikuwa akitoa siri za Mayahudi. Wakati mmoja msikiti umejengwa na Mayahudi na makafiri ili kumuua mtume. Mtume anataka kwenda kufungua rasmi msikiti na awasalishe. Akiwa barabarani, Jibril anakuja kumwambia, bana, usiende pale. Ule msikiti lengo lake anataka kuangamiza. Mtume akarudi. Wakipanga, Jibril akuja na kuasiri. Kwa hivyo akawa wao wanamfanya Jibril kwamba ni adui, na ndio Jibril anamletea Qur'ani kana kifo cha Nabii Muhammad. Qur'ani sawa na nayo sio geruke sura ina ya kama Nabii Qur'an. Ina na Nabii Qur'an. 84. 82. 82 samahani nasema. Hawaifungati nini hii Qur'an? Hawa wanadamu hawaisingatii Qur'ani. Na kama ingetoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na kama hii Qur'ani ingetoka kwa asiyekuwa Mungu. Bila shaka. Wangalikuta ndani yake hitilafu nyingi. Ungekuta ndani kuna hitilafu inaitilafiana, huku inasema hivi, huku inasema namna hii. Lakini wakati kitabu ambacho kutoka kwa Allah hakina shaka. Lakini Biblia ina hitilafu 6999. Nitakupatia vile pekee yake unacheka. Pigia 10. 39 matendo ya mitume na haraka. Matendo ya mitume 10. 39. 39. Nasemaje? Hapa inasema nasi nini? Mashahidi wa mambo yote yaliyotenda katika nchi ya Wayahudi. Asante. Na katika Yerusalemu. Na katika Yerusalemu. Ambaye walikuwa tunaambiwa katika Biblia walimuua Yesu, wakamtundika mtini. Baadaye wakamweka katika mti. Hiyo statement ya kwanza. Statement ya pili 27:45 the book of Matthew. Matthew 27 and verse number 45. Statement ya kwanza, Yesu ameuawa akawekwa msalabani. Ayasikia ya pili sasa. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Asante. Kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema. Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema Eloi. Eloi. Kwa mujibu wa imani wa Kristo, Yesu akisema Eloi, Eloi alikuwa msalabani. Anasemaje? Eloi, Eloi lama sabakthani. Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akiwa msalabani. Statement ya kwanza, walimuua wakamtupa juu ya msalaba. Statement ya pili, Yesu akiwa msalabani anasema Eloi, Eloi. Swali, kwani kuna maiti anaongea? Anasema hii kitabu Yesu kwa ni ya Mungu, huku inasema hivi, huku inasema hivi. Lakini Qur'an kama hayo hauwezi kwenda ndani yake. Kwa hiyo kitabu cha Qur'an ndio kitabu kinafaa pia nyinyi mkiamini na mkifuate, ni kitabu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtemsha. Kiwe ni mwongozo kwa ajili ya watu wote. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyetumwa kwa sababu ya binadamu wote. Kwa sababu ya muda wa Islam na sifika kama kuna kitu ambacho ndugu zangu watu wa binadamu wa Kristo mtachangia. Tumalizia. Kwa sababu kama vile aliposema mchungaji hapa Joseph, hii ndio mkutano pekee yake ambayo itawaleta watu pamoja na watu kujuana. Leo kuna mtu ambaye hajui Uislamu, akiona Uislamu na kanzu na ndevu anafikia hii ni ya shababu, hivi ni hivi. Lakini tukikaa pamoja watufahamu na wafahamu dini yetu, kumbe dini yetu sio ile wamesikia kwa TV, kumbe dini yetu sio ile wamesoma kwa magazeti. Dini yetu ni safi, ni dini ya amani.